Mulembe swa, mulembe mia, mulembe te. Hizo ni salamu ambazo utakutana nazo ukifika katika kaunti hii ya Bungoma. Hujambo, karibu katika matangazo haya moja kwa moja, yani mbashara kutoka uwanja huu wa Kandui, kaunti ya Bungoma, ambapo KBC Channel 1 na station zote zake, na pia ikiwemo KBC Radio Taifa na Ingo FM. Tunakuletea matangazo haya ya sherehe hizi za mwaka huu za Madaraka Day, ambapo siku hii ama wakati huu zinafanyika katika kaunti ya Bungoma katika uwanja huu wa Kandui. Kama unapoona watu wameanza kufika katika sherehe hizi, inatarajiwa kwamba kutakuwepo na matumbuizo kutoka wasanii kutoka eneo hili la Magharibi, haswa eneo hili la Bungoma. Na mtazamaji, nikupe tu historia fupi ya kaunti hii ya Bungoma. Ni kwamba kaunti hii kulingana na sensa ya mwaka 2019 ni kwamba inao wakazi milioni 1.6. Wakazi wengi katika kaunti hii ya Bungoma ni wakulima. Wanapanda mahindi, maharagwe na vyakula vingine, lakini pia wanashughulika na shughuli za ukulima wa miwa. Kiwanda cha Nzoia ni baadhi tu ya viwanda ambavyo vinapatikana katika kaunti hii ya Bungoma. Lakini pia kaunti hii ndipo anapotoka spika wa bunge la kitaifa Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Ukifika katika sehemu hizi za Bungoma anaitwa Papa wa Roma ama Ekwe na Mulusiva. Kwa hivyo nadhani umesikia kuhusu hii Papa wa Roma. Hii inaongozwa kwa sasa na aliyekuwa pia spika wa seneti Kenneth Makelo Lusaka, ambaye anahudumia muhula wake wa pili. Mtazamaji, kaunti ya Bungoma inayo maeneo bunge 9. Kuna Kandui ambapo tuko sasa hivi, Bumula, Sirisia, Kabuchai, Mount Elgon, Tongaren, Webuye East, Webuye West na Kimilili. Wanahistoria wanasema kwamba jina hili la Bungoma linatokana na jamii ambayo ilikuwa ya kwanza kabisa kuishi katika kaunti hii. Ilikuwa inaitwa Bongomek. Lakini kwa sasa wakazi wengi wa kaunti hii ya Bungoma ni kutoka jamii ya Obukusu, ambayo ni nyumba ile kubwa ya jamii ya Waluya. Lakini pia kuna sehemu kama vile Mount Elgon ambayo wakazi wengi sana wanatoka katika jamii ya Wasabaot. Na pia kuna jamii ya Wateso katika kaunti hii. Lakini pia mtazamaji, ni kuambia kwamba sherehe hizi za Madaraka zimeweza kuja na neema katika kaunti hii ya Bungoma. Kuna maendeleo kadhaa ambayo imeweza kupatikana kutokana tu na sherehe hizi za Madaraka kufanyika katika kaunti hii ya Bungoma. Uwanja huu tunaozungumzia, uwanja wa Kandui au Masinde Muliro Stadium, ulikuwa umeanzishwa miaka 7 iliyopita, lakini wakati ilitangazwa kwamba sherehe hizi za Madaraka zitakuja kufanyika katika kaunti hii ya Bungoma katika viwanja hivi, serikali ya kitaifa pamoja na serikali za kaunti ya Bungoma ziliweza kuweka nguvu zao pamoja na kuharakisha kutengeneza uwanja huu ambao pia utakuwa unatumika hapa baadaye katika michezo mbalimbali. Tunazungumzia kuhusu michezo aina ya CHAN na michezo ya AFCON 2027. Lakini pia timu ya Nzoia ambayo inacheza katika ligi kuu ya kitaifa hapa nchini Kenya, huu ndio utakuwa ni uwanja wake. Maendeleo mengine ambayo yamepatikana kutokana na sherehe hizi kuja kufanyika katika kaunti ya Bungoma, barabara zilizopo katikati na nje ya kaunti hii ama mji huu wa Bungoma zimeweza kutengenezwa tena kwa sana. Ukitembea katika kaunti ya Bungoma usiku, mataa yamewekwa, lakini pia kuna ule uwanja wa ndege wa Matulo Airstrip, na pia ile yale makazi rasmi ya rais yameweza kujengwa katika eneo hili ama eneo katika kaunti hii ya Bungoma katika eneo la Webuye. Kwa hivyo wananchi wa Bungoma wameweza kupata neema kutokana na sherehe hizi kuweza kuja kufanyika katika kaunti ya Bungoma. Tutazidi kuwapasha mengi zaidi jinsi yanavyoendelea kufanyika katika kaunti ya Bungoma. Watu wamekusha anza kufika, wageni rasmi naona na waheshimiwa wengi wameweza kufika kwa sasa. Hayo ndiyo niliyokuwa nimekuandalia kwa sasa, lakini tazidi kuwapasha. Endelea kuitegea KBC Channel 1 na vituo vyake vyote. Mimi naitwa Pearson Mwambu, kwako studio.